Hello. Mitindo ya Kipwani ni kipindi kinachoangazia jinsi watu wa mkoa wa Pwani wanavyoishi na vyakula wanavyovienzi. Kuanzia mwezi ujao, kipindi unachokithamini Mitindo ya Kipwani kitahamishwa kutoka mida ya saa moja hadi saa nne usiku kila Jumapili, marudio yake hapo Alhamisi saa nane mchana, ukiwa naye Toto Show, ua linalonukia waridi tamu. Raha, raha tupo kupendana na wewe.